Ila mambo yao nataka kufanya hapa nyumbani ni hatari sana. Ahmed, hatari iko wapi? Unamwogopa nani hapa kwenu? Au unamwogopa shangazi yako, si ndio? Hapana, simwogopi shangazi. Kama si shangazi unamwogopa nani? Hata baba anamwogopa. Muda wote anaweza karudi hapa atabilikagi. Kama babako atanikuta hapa itakuwa vizuri sana kwa sababu atakuwa amenirahisishia kazi. Amekurahisishia kazi? Ndio. Kama kazi ipi? Kwanza atanifahamu mimi kama mkwewe. Wewe uone kama atakuwa ameturahisishia kazi. Acha ujinga. Yule ni baba yangu na muheshimu kuliko unavyofikiria wewe. Kama ni uchizi, acha niwe chizi kwa ajili ya penzi lako. Eh? Acha niwe chizi Ahmed, mimi nakupenda. Mimi nakupenda na kujali na kusamini na kuheshimu. Lakini wewe unipendi, unisamini, unijali, unaheshimu eh? Ni mwanamke gani anaweza kujitolea natoka kwao anakuja hapa kwenu? Kwani mimi simuogopi babako? Simheshimu babako. Lakini mbona anakuja hapa kwenu eh? Najitolea ni mapenzi haya Ahmed, nakupenda. Jaribu basi kunipa nafasi au uoneshe na wewe hisia zako kwangu eh? Mimi naumia na mimi pia nina moyo wa Ahmed, nakupenda mpenzi wangu. Naomba unielewe. Ah, niache. Sikubali, nakuja huko huko.